raisi wa burkina faso bwana ibrahim Traore kuna wakati mmoja amewahi kuzungumza hivi ukiwa na elimu na hupendi siasa kubali kutawaliwa na mjinga anayependa siasa hii ni kauli ambayo imewahi kutolewa na bwana ibrahim Traore unaweza ukashea na mimi unaungana nayo kwa asilimia ngapi kauli hii ya bwana ibrahim Traore sasa nimekuja hapa kwa ajili ya kuwaletea taarifa fulani hivi ambazo uh, kimetokea huko nchini ukrain leo mara baada ya mashambulizi ya ukrain ambayo wameyafanya kwenye miji takribani kumi na tano ya pale urusi na mashambulizi hayo yote yakaharibiwa na urusi sasa urusi wamejaribu kutikisa tena kidogo tu sasa wa unaambiwa ni wanalia vibaya mno majira ya saa saba mchana kumekuwa na mfululizo wa milipuko ikitokea pale karkiv ambapo milipuko isiyopungua kumi imeshambulia jiji la karkiv ambalo hili ni jiji la pili kwa ukubwa nchini ukraini jeshi la anga la urusi limefanya mashambulizi makubwa ya makombora kwa kutumia balstic kutoka mashariki na kaskazini na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na mkuu wa utawala wa kijeshi wa eneo hilo anayeitwa olei senihubov ambaye ameonya juu ya tishio la mashambulizi ya urusi ambayo yanatarajiwa kufanywa mara kwa mara huku watu wasiopungua thahi wakijeruhiwa na wengine wakikimbizwa mahututi hospitalini karibu mara moja imejulikana kwamba kulikuwa na majeruhi na uharibifu wa miundo mbinu ya kiraia ambapo hapo awali watu sita waliripotiwa kujeruhiwa lakini baadaye idadi ya waliojeruhiwa ilianza kuongezeka kutoka kuminatatu kumina tano na kuendelea na hivi sasa wamefikia wasiopungua heathina tano taarifa ya shambulio hilo imetolewa ambapo urusi wamefanya mashambulizi kwenye kituo cha ununuzi jumba la michezo pamoja na ofisi ambayo imekuwa ikitumiwa na wanajeshi wa ukraini ofisi ya nova posta ambayo ni kampuni hii ambayo imekuwa ikitumika kwa ya kusambaza silaha pamoja na jumba la michezo na bomba la gesi na kituo cha ununuzi vyote vimeharibiwa na majeshi ya urusi kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na senihubo wanasema kuna watoto kati ya wale ambao wamejeruhiwa vibaya mno miongoni mwa waliojeruhiwa ni wawakilishi wawili wa huduma ya matibabu na watu wazima wawili zaidi pia wapo katika hali mbaya na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba zaidi ya watu 41 yani wakati mii ninaripoti hapa nimejaribu kuangalia updates watu 41 wamejeruhiwa hadi hivi sasa na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa walitumia makombora ya e scandal wakati wa mashambulizi hayo na kituo hiki cha nova Posta na chenyewe kimeharibiwa vibaya mno makombora yaliyorushwa pale kakiv pia yalisababisha hasara kwenye bomba lakini pia kulikuwa kuna mlipuko mkubwa sana ambao ulitokea kulingana na mea wa kakiv uh, terekov watu 30 hadi hivi sasa wamekimbizwa ili kuweza kupatiwa matibabu zaidi na baada ya hapo tu tumeona rais wa bwana volodimir zelenski ameibuka na amezungumza amediklea ukweli kwamba hali imekuwa ni ngumu sana katika eneo hilo la rais wa ukrain bwana volodimir zelenski ameandika maneno haya kupitia katika ukurasa wake wa x urusi imeitishia tena karkev mashambulizi dhidi ya miundo mbinu ya kiraia kwenye mji mkuu vikosi vyote muhimu vimetumwa katika operesheni ya kuwaokoa watu ambao wamejeruhiwa kulingana na rais nguvu zote muhimu za ulimwengu kwa hivi sasa zinatakiwa kuhusika kukomesha ugaidi huu anasema hii haihitaji nguvu za ajabu lakini ujasiri wa kutosha wa viongozi ujasiri wa kuipa ukraini kila kitu ambacho wanataka ili waweze kujilinda hii ni kauli ambayo imezungumzwa na rais wa ukrain bwana volodimir zelenski mara baada ya mashambulizi hayo ambayo yamefanywa na urusi leo ambapo bwana volodimir zelenski anasema hawa watu wanatakiwa kudhibitiwa yani, anasema urusi wanatakiwa kudhibitiwa na dunia nzima kwa maana ya ukrain yenyewe haiwezi kumdhibiti urusi hata kidogo ni lazima mataifa mbalimbali mbali duniani yajitokeze yaipatie ukrain silaha ambazo ukrain wanazitaka na zipokea hizo silaha basi wao wanaamini kwamba wanaweza wakafanikiwa kujinasua katika mashambulizi haya ambayo yanafanywa na urusi hii ni taarifa nyingine ambayo nimeona tuizungumze kidogo kuhusiana na hicho ambacho kimetokea lakini bwana leo sasa si ndio nilikuwa ninapita yani leo leo sijui ilikuwaje nikajaribu kupita uh, kwenye hizi midia za kimagharibi nione wanazungumza nini ndo nikagundua kwamba kumbe ni kweli kuna muda hata saa mbovu huwa inazungumza ukweli leo nimepitia uh, kwenye hizi midia za kimagharibi wamesema urusi inakaribia kudhibiti mji muhimu wa ukraini wakati ukrainoperehen yao pale kaski ikidhofika vibaya mno urusi imepiga hatua kubwa katika siku za hivi karibuni ambayo inatishia kuzidi kwa mafanikio yaliyopatikana na ukrain katika shambulio lake kwenye mpaka katika eneo la kaski vikosi vya urusi vipo kilomita chache tu kutoka mji wa pokroviski wa ukrain ambao ni muhimu sana kwa ajili ya usafirishaji pamoja na n usafirishaji ambao unatumiwa na jeshi la ukraini pokroviski ni mji wenye kituo muhimu cha usafiri wa reli na barabara kuu na ni sehemu muhimu ya usambazaji na uimarishaji kwa wanajeshi wa ukraine waliopo katika mstari wa mbele kwa upande wa mashariki wakosoaji ndani ya kiv wanahofu kwamba jeshi la nchi hiyo limefanya makosa makubwa kuelekeza nguvu kule kaski na kuacha maeneo mengine muhimu hatua ya kutuma wanajeshi kuivamia kaski badala ya kuimarisha katika mstari wa mbele upande wa mashariki kumeiacha pokroviski na miji mingine muhimu ya ukrain kuwa hatarini rais vladimir putin ifahamike alitangaza kuanza kwa hiyo operethen mapema kabisa mwaka 222 na mnakumbuka kuna wakati fulani putin alisema kwamba pamoja na hivi vimashambulizi vidogo vidogo ambao vimekuwa vikifanywa na ukrain hii haitapelekea hawa watu wa urusi kupoteza iekthen yao waliokuwa nayo kwahiyo hili ndilo jambo la msingi kabisa ambalo mnatakiwa kuweza as by now kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye special military operation kitu ambacho kinanichanganya kidogo ni kwamba kwa nini, kwa nini Ukraine wanalia sana Ukraine wao wanafanya mashambulizi hatuoni sisi rais wa urusi akizungumza lolote hatuoni jambo lolote lile likifanyika lakini ukraini wao wakitandikwa kidogo tu yani dunia inalia rais mwenyewe analia dunia inalia pamoja na mambo mengine so uh, mnaweza mkajua au mnaweza mkaona ni namna gani ambavyo urusi inapambana na watu wengi yani inapambana na, na dunia nzima kwa ujumla wake ifanye biashara yako iwafikie watu wengi zaidi kwa wakati mmoja kwa kutangaza na nauomad au Yuhoma tv media unaweza kuwasiliana nao kwa 7698165 na mtakubaliana ni namna gani ambavyo mtafanya biashara usisahau kusubscribe like na kubonyeza alama ya kengele asante